Nataka nifanye hivi. Mtumishi wa Mungu namkaribisha atatupa neno. Baada ya kutupa neno tutaenda kwa lengo. Haleluya. Atatupa neno. Bwana izaziviwe. Mahali ulipo, nataka nimwandae mtumishi wa Mungu anakuletea ujumbe kutoka katika maandiko. Na najua kwamba ukiamini katika huo ujumbe, Mungu anaenda kukubariki, Mungu ameenda kukuinua. Katika maisha yako unaenda kufunguliwa. Ila tu itakuwa ni ujumbe mfupi, lakini kwa imani, kwa sababu Yesu alisema wenye imani nitakuwa na wao. Wenye imani naenda kuwainua. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anakuja. Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Salamia mwenye wako na yeye karibu, mwambie jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Mwambie jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Hii ni kikosi cha Mbururu. Umesikia namna gani? Sawa. Haiko sawa. Tubaki hapa. Rijon amesema tumekuja na tuko na lengo. Hatujekuja bure. Unajua watu wanaogopa gharama. Wanataka shortcut. Na ndio maskini namba moja. Kwa hata kulipa rendi ni ngumu, wanapata pesa, shetani anazipea kazi. Basi mtazamaji wangu unayetazama kwenye runinga, tumekuwa na wewe kutoka asubuhi. Na sitahubiri, nimetembea niko na Youth Region. Nitamkaribisha yeye atupe neno. Kwa sababu nimefanya kazi asubuhi, muona vile Mungu amefanya miujiza, watu wamepona. Nimezungumza naye kukwambia leo wa Misri wote tunawaweka chini, maana Bwana ametupea uwezo. Leo utaambia mateso bye bye, leo utaambia laana bye bye. Unaondoka na vitu vyako vyote, unaondoka na muujiza kwa ibada ya leo. Adamu kona hako vizuri napoleta Youth Region, atupe andiko. Mungu amenibariki na vijana, wacha angurume. Mara ya kwanza ya pera Adato. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ninaposimama hivi sina budi kumrudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Ya kwanza nakuwa na furaha ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Sijui namna gani wewe ukiwa kwa nyumba ya baba yako si unafurahia? Hata ukienda kwenu unafanya nini? Unafurahia. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikiwa mahali kama hapa katika kanisa ya Mungu, Bwana asifiwe. Nakuwa na furaha nikijua kwamba niko wapi? Niko nyumbani. Bwana asifiwe. Usikuje mahali hapa hata kama uko na shida, uanze kuogopa, uanze kujihurumia. Bwana asifiwe. Usijihurumie kwa maana uko katika nyumba ya baba yako. Bwana asifiwe. Na kile kilichojificha Bwana atakupea. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimejificha ukienda kwenu utapewa. Bwana asifiwe. Hata kama umekaa nyumbani nje kwa muda mrefu, unapoenda nyumbani wanachinja ile jogoo yenye umeka. Bwana asifiwe. Sasa mimi ninapokuja katika nyumba ya Bwana ninafurahi kwamba wale ambao wamenifinyilia watafanya nini? Wataweza kushinda kwa imani. Bwana asifiwe. Mradi uwe na imani ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile mlivyoambiwa, mimi ni Youth Region wa Mbururu na Bwana amenibariki katika hiyo nafasi. Bwana amezidi kuniinua. Bwana asifiwe. Amezidi kuniinua katika hiyo nafasi. Siko chenzi nilipokuwa katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Lakini pindi tu nilipoingia katika kanisa la Yerusalemu, maisha yangu yalianza kubadilika na nikaanza kuona mbele, nikaanza kuona hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu niliingia katika nyumba ya Bwana na Mungu akanipea mtumishi ambaye ako na hekima. Bwana asifiwe. Ninapoongea hekima, tunaenda kutunga hekima. Amen. Kama uko na kalamu na kitabu, utaandika hekima. Bwana asifiwe. Tunaenda kujifunza kuhusu hekima. Bwana asifiwe. Wewe kama mzazi, je, hekima ni nini? Wewe mtu ambaye umekombolewa, mtu ambaye unamjua Mungu, mtu ambaye unakaa katika nyumba ya Mungu, katika maombi unakuja, je, unajua hekima ni nini? Bwana asifiwe. Katika kazi ya Mungu unahitaji uwe na hekima. Katika nyumba yako utakuwa na hekima, ndipo watoto wako wakuogope. Kama huna hekima hauwezi kubalika hata machoni pa watu. Bwana asifiwe. Hata watoto wako hutakubalika machoni pao, kwa maana wewe hauna nini? Hekima. Bwana asifiwe. Tutaenda kufungua katika kitabu cha Zaburi 111.
kumi. Bwana asifiwe. Utapata yango Kiingereza inaniambia, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow his precepts have good understanding. To him belongs eternal praise, eternal life. Bwana asifiwe. Mwenye kona Kiswahili atusome Zaburi 111 kuanzia 10 tuone inatuambia namna gani. Tutasoma Zaburi 111 mlango wa 10 inasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Sifa zake zakaa milele. Amen. Bwana asifiwe. Wale ambao wana hekima mwanzo wanafanya nini? Wanamuogopa Mungu. Amen. Je, wewe unamuogopa Mungu? Wewe unamuogopa Mungu? Je, una heshima? Una hekima ndani mwako? Una hekima ya kusimama katika kazi ya Mungu? Una hekima kwa kufanya kazi ya Mungu? Una hekima ya kusimamisha nyumba yako? Angalia nyumba yako. Kama unamuogopa Mungu, angalia nyumba yako iko namna gani. Bwana asifiwe. Watoto wanagombana. Kuna maelewano kwa nyumba yako? Kama hakuna maelewano, hauna hekima ndani mwako, na wewe haumuogopi Mungu. Bwana asifiwe. Kama nyumba yako inasambaratika, kama wewe hauwezi unganisha watoto wako, kama wewe hauwezi unganisha mume wako kama amekutenga, kama wewe hauwezi unganisha watoto wako kama wewe mwenyewe umezaa, wewe hauna hekima na wewe haumuogopi Mungu, unatudanganya. Bwana asifiwe. Kama kwa kazi yako watu wanalalamika kwa sababu yako, wewe hauna hekima na wewe haumuogopi Mungu, unadanganya machoni pa wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifunze jinsi ya kuwa na hekima katika nyumba zetu, na tujifunze kuwa na hekima katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama hauna hekima, utapata kama viongozi wanalalamika kwa ajili, wanaanza kugombana kwa ajili ya uongozi. Bwana asifiwe. Unaanza kulalamika, mbona wameweka nani katika uongozi? Wameweka nani kwa sababu gani? Unalalamika ni kwa sababu hauna hekima. Bwana asifiwe. Mwanzo wa kuwa na hekima ni umuogope Mungu. Bwana asifiwe. Unapomuogopa Mungu, utapata kwamba unaweza kufanya kazi ya Mungu, unaweza kusimamisha hata nyumba zako. Bwana asifiwe. Nyumba zenu utapata kwamba zinabarikiwa. Nyumba zenu, watoto wenu utapata kwamba wanaunganika kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe una hekima, hauwezi kugombana ni kwa ajili ya kazi, unagombana ni kwa ajili ya, wanasema ni kwa sababu umeweka fulani, umeweka fulani katika uongozi. Inamaanisha kwamba wewe haumuogopi Mungu na hauna hekima ndani mwako. Bwana asifiwe. Amen. Inafaa tuwe na hekima. Hata viongozi katika unapata idara za vijana wanagombana kwa sababu fulani sijui amefanya nini, fulani sijui amekosa nini, wewe fulani sijui nilimuona wapi. Wewe unasema ya kwamba wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Ujiulize ya kwamba, je, nimeokoka? Na je, niko na hekima ndani mwangu? Bwana asifiwe. Kuwa na hekima imetuambia kwamba tumuogope Mungu. Mwanzo wa kuwa na hekima ni lazima umuogope Mungu na ujue Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Ujue Mungu ni nani ndani ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo, je, wewe unamuogopa Mungu? Mmesema kwamba mnamuogopa Mungu. Na je, nyumba yako iko na amani? Kama nyumba yako haina amani, wewe haumuogopi Mungu na hauna hekima ndani mwako. Bwana asifiwe. Kama wewe unalalamika ni kwa ajili ya viongozi wa kanisa, wewe haumuogopi Mungu na hauna hekima ndani mwako. Kwa hivyo jibadilishe na ufikiri kwa mdomo yako useme ya kwamba, Baba, ninaitisha hekima kutoka kwako na ninakuogopa wewe. Ninakuogopa Mungu ukaweza kuniunganisha katika uwepo wako. Bwana asifiwe. Katika uwepo Mungu, Mungu aweze kukuunganisha. Amen. Amen. Nyumba yako iko na amani? Je, katika kazi, mahali ambapo unafanya kazi, kuna amani? Kama uko na biashara, je, washona wanani wanakuja? Bwana asifiwe. Customer wanakuja kwa biashara yako? Kama hawakuji, una tatizo. Bwana asifiwe. Tutaendelea tusome tuone ya kwamba mwenye anapata 1 Corinthians 1:25. Kwa sababu ukumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Amen. Inakwambia kwamba, inasema ya kwamba, for the foolishness of the God is wiser than human wisdom. Bwana asifiwe. Kwa ule ujinga tu wa Mungu uko juu zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Iko juu zaidi ya hekima ya mwanadamu. Kwa ujinga tu wake Mungu. Bwana asifiwe. Inazidi, alafu inasema ya kwamba, and the weakness of God is stronger than human strength. Bwana asifiwe.
Kwa ule tu mdaifu wa Mungu nao, uko stronger than it. Njia zilizo kamilifu za mwanadamu, kwa ukamilifu wa mwanadamu Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kufanya nini? Tumuongope Mungu, kwa maana yeye ndiye atupae. Atupae nini hekima, Bwana asifiwe. Yeye ndiye anayefanya ndoa zetu zinasimama, Bwana asifiwe. Yeye ndiye anafanya hata tunapata customers kwa kazi zetu, Bwana asifiwe. Yeye ndiye anatuwezesha kusimama katika kazi yake. Kama una hekima, utapata ya kwamba unapoweka katika uongozi, viongozi wanaanza kulombana, wanaanza kugombana, ni kwa sababu wewe hauna hekima ndani mwako, Bwana asifiwe. Ni kwa sababu watu wanagombana kwa ajili yako, ni kwa sababu hauna hekima ndani mwako. Na hivyo ninakutangazia wakati wa sasa, tukaweze kumwogopa Mungu ili kwamba akaweze kuweka hekima ndani mwako, nasi ndio wanetu zikaweze kusimama, tukaweze kuwa na hekima ndani mwako ili kwamba wachawi wanaotumelea mate wakaweze kushindwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unapata kwamba unapoogopa Mungu na una hekima ya kusimama na kuongelesha watu wale ambao wamekosana, bali ambao watu wamekosana, ni kwa sababu wewe uko na hekima ndani mwako. Unaweza simama na ukaweza kuwaunganisha pamoja, ni kwa sababu unamwogopa Mungu na una hekima ndani mwako. Bwana asifiwe. Wewe uliyedawaliwa, nakwambia kwamba muogope Mungu, utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Wewe ambaye unaona kwamba haufai, uliyepogudwa katika nyumba yako, unasema ya kwamba wewe ni mchawi, na lakini unamwogopa Mungu. Biblia inasema kwamba wataweza kukuogopa kwa sababu wewe unamheshimu Mungu na una hekima ndani mwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unamwitisha kwamba ogopa Mungu, utapata hekima. Na ukipata hekima, hautapata ndoa yako ikisambaratika. Ogopa Mungu, utapata hekima. Hautapata kwamba katika kazi yako unahangaika. Hautang'ang'ana kwa maisha yako. Ni kwa sababu wewe unamwogopa Mungu. Amen. Kwa hivyo tubadilike sisi kama Wakristo. Tubadilike. Tufanye nini? Tumuogope Mungu. Ukiona kitu kimekuudhi, enda kwa magoti, lilia Mungu, useme Bwana, wewe ndiye uliniweka mahali hapa na ulipendezwa niwe mahali hapa. Uliniweka katika boma la wachawi, lakini baba yangu ulipendezwa ili kwamba kupitia kwangu wakaweze kubadilika. Ukiona muogope Mungu na uheshimu, uitishe Mungu, utapata kwamba utakuwa na hekima. Bwana asifiwe. Ukiondoka katika boma ambalo liko na wachawi, Biblia inatuambia kwamba ogopa Mungu, utapata hekima. So ukiogopa Mungu, Mungu ataweka hekima ndani mwako. Utakuwa na mazungumzo mazuri na hao, watabadilika. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lisilowezekana machoni pa Mungu. Hakuna kisichowezekana ukimuuzisha Mungu mbele yako. Ukiuzisha Mungu katika kila jambo ulifanyalo, ukimuuzisha Mungu, utapata kwamba kila kitu kitakuwa rahisi. Amen. Amen. Kwa hivyo tufanye nini? Tumuogope Mungu na tuwe na hekima. Na tukiwa na hekima, mahali ambapo pameharibika patatengenezeka. Mahali ambapo unaona kwamba hapafai patatengenezeka kupitia kwako wewe. Na sifa na utukufu zitamrudia Mungu, na wewe jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Tutakapoenda tutaona uso wa Bwana, tutakapoenda mbinguni tutakutana na Mungu, kwa sababu tumetenda matendo yaliyo mema katika duniani. Tumeweza kuvua watu waliokuwa wamepotea, wale waliopata njia isiyo ya kweli. Unapotegemea Mungu, utapata kwamba utawarudisha na utaona uso wa Mungu. Amen. Amen. Kwa hivyo, je, unamuogopa Mungu? Unamuogopa Mungu? Na kama unamuogopa Mungu, una hekima. Amen. Amen. Kama unamuogopa Mungu, wewe ndio unafanya watu wanagombana kwa kanisa? Amen. Kama unamuogopa Mungu, wewe ndio wa kwanza kulalamika juu umeweka kiongozi fulani na kwa mali fulani. Wewe ndio wa kwanza kulalamika. Bwana asifiwe. Wewe ndio wa kwanza. Kama wewe unamuogopa Mungu kwa hekima, watu wanagombana kwa plot kwa sababu yako. Watu wanalalamika kwa sababu yako, wanakwambia wale kwa sababu yako. Amen? Amen. Na tutasoma kitabu cha mwisho tukimalizia Proverbs 24:14. Yangu inasema ya kwamba, "Know also that wisdom is like honey for you. If you find it, there is a future hope for you, and you will hope will hope, your hope will not be cut off when as you." Inatuambia kwamba hekima ni kama asali. Bwana asifiwe. Na ukiipata, utakuwa na maisha yako ya baadaye. Maisha ambapo ni kwa wapi? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo tumaini lako halitakata kamwe.
Bwana asifiwe. Mimi najua kuna chenye natumainia. Na inasema ya kwamba unapokuogopa Mungu, ukuwe na hekima, matumaini yako, malengo yako hayatakatwa kamwe. Amen. Amen. Utatusomea? Zaburi, andele Proverbs ama Methali? Methali 24. 24, 14, tutusome kwa nakaraka kwa sababu ya muda. Jua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako ikiwa umekwisha kuiona, ndipo utakapofuata dhawabu, wala tumaini lako halitabadilika. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Inatuambia kwamba utakapokuwa na hekima, na hii hekima ukiona juu, hekima ni tamu kama asali. Bwana sifiwe. Utakapokuwa na hekima utapata kwamba una amani. Bwana asifiwe. Katika nyumba yako kuna amani, hakuna kugombana. Bwana asifiwe. Kama mzee wako anapokutana maneno kwenye alafu anakuja anaanza vita, hatakuwa anaanza vita kwa sababu kuna hekima, kwa sababu unamuogopa Mungu, kuna hekima ndani mwako, kwa sababu tu umeona hekima. Kwa hakika ni kama asali, utapata kwamba nyumba ile ilikuwa na vita kwa sababu Mungu ameingilia kati. Umemuogopa Mungu, Mungu ameingilia kati, uko na hekima, utapata kwamba iko tamu kama asali. Bwana asifiwe. Inasema kwamba malengo yako hayatakwatwa kama wewe una hekima ndani wako. Amen. Najua kila mtu hapa ako na malengo yake. Kuna kile tu ambayo unatumainia Mungu akaweza kukutendea. Kuna kile ambacho unasema mwaka hautanipita. Mungu lazima anitendee. Na Mungu atakutendea kama unamuogopa na una hekima. Kwa hakika inasema kwamba tumaini lako halitakata kamwe. Kwa hivyo wewe ambaye unatumainia jambo fulani, kama wewe unatumainia kuona uso wa Bwana, tegemea Mungu na ukuwe na hekima. Kwa hakika utaweza kumuona Mungu. Lile jambo ambalo limeshindikana kwa maisha yako, tegemea Mungu. Amen. Na ukuwe na hekima ndani mwako, litatendeka kwa imani. Bwana asifiwe. Ule ambaye vita vimekuandama ndani ya maisha yako, Biblia inatuambia kwamba ogopa Mungu na uwe na hekima. Jambo lolote ambalo unahitaji halitakatwa kamwe. Tunataka hii kanisa tukikuja hapa tupate ni wamechenga na blocks. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Tuogope Mungu, tukuwe na hekima, naye Bwana atatenda. Tumaini ambalo tutatumainia kwamba kanisa letu tukikuja hapa ikuwe na mawe, halitatendeka na halitakatwa kamwe, na hiyo itaendelea hata mbinguni, hata wakati ambapo Yesu atarudi. Ukiwa na hekima lazima litatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatumaini mahali hapa tukikuja pata kuwa pamebadilika. Kwa sababu gani? Washirika wa mahali hapa na viongozi wa mahali hapa wanamuogopa Mungu, wanamtegemea Mungu, wako na hekima ndani mwao, kwa hakika malengo yao hayatakatwa kamwe. Bwana akaweze kubariki. Simama tu kwa mguu yako sasa. Simama kwa mguu yako. Thank you.
sasa. Asante. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu ya huyo mtazamaji. Ametutazama akiwa nyumbani. Roho wa Bwana umtembelee. Wengine wako na kansa, wengine wako na magonjwa, magonjwa ya brusera, wengine ni viwete, wengine ni vipofu. Roho wa Bwana umtembelee. Tembelea mtazamaji. Tembelea watu wako. Tembea kwa hiyo nyumba. Tembea kwa hiyo nyumba. Tembea mahali hapa. Wengine ndoa zina yumba yumba. Roho wa Bwana Bariki huyo mama, bariki huyo mzee, bariki huyo mtoto, bariki huyo msichana, bariki wana wainue, wafanyike kuwa milionea. Kwa Yesu ninaomba.